Hi, mambo vipi? This weekend kimetokea one of the exciting moments kwenye mpira au taswira ya kikapu cha Tanzania. Baada ya Coaches Association kuweza kukaa katika meeting baada ya muda mrefu sana kwa kutokuonana au kutokueleweka kwamba Coaches Association inahusiana na nini na wenye wanakutana na memba wake ni nini. So this weekend kikubwa hasa kilichofanyika ni kwamba Coaches Association waweza kukaa katika meeting ikiongozwa na kaimu mwenyekiti ambaye ni Coach Elvis Mapunda na kaimu katibu ambaye ni Coach Bahati Mgunda, wakiitisha kikao hicho ambacho kilifanyika kwa members ambao wapo mikoani, kifanyika online na members ambao wapo hapa wakiwa attend physically. So far tumsikilize Coach Elvis Mapunda akielezea in detail ni nini hasa ambacho kimejiri katika hiyo coaches meeting. Kwa kweli ni kwamba tunahitajika kuwe na bank account tulishirika nayo na tukawa tumeifungua na ambayo ipo katika mimi ni mwenyekiti wa chama cha makoach. Tunasema coach chama cha makoach cha mpira wa kikapu Tanzania. Leo tutakuwa tuna kikao katika maeneo ya Geita. Kuna vitu vichache ambavyo tulikuwa tumeweza kukaa kuzungumza kwamba ni muktadha mkubwa ambao tunahusiana na kwamba upande wa katiba, upande wa kisiasa, wanachama watakuwa wanashiriki katika meza kuimarisha na kufanya chama na mchezo wa basketball kwa ujumla usogee na kuweza kuwa katika nafasi ambayo inawezekana, labda ikawa ni nafasi kubwa zaidi kuwashinda wenzetu au kuwa katika ule hali ya ushindani ambayo itapelekea mchezo ukawa ni wachezaji wetu wanacheza mpira. Kwa sasa ukiangalia, kuna vitu ambavyo vilikuwa vimetokea ambavyo ni changamoto nyingi, ambavyo unajua katika hivi vyama ni vyama ambavyo ni wengi wanakuwa wanaendesha shughuli zao kwa kujitolea. Kwa hiyo ukiangalia, kuna maazimio ambayo yamekuja ni kwamba huweza kupata wanachama ambao wako hai na wanapata vipi na wanachama hai na kwa kigezo gani, kwamba je, ni kigezo ambacho kinakuwa kinakizi kulingana chama cha kitaifa, kinakizi kwamba je, kaingia tu kwenye kozi kwa sababu ana cheti chake na afanye kazi, kwamba yani labda anafanya kazi lakini je, inamwakisi yeye au inamsababisha yeye pia ni mwanachama hai bila kuwa analipa ada? Kwa sababu ukiangalia, yani vyama vyote vinakuwa vinazungumzia ni gharama kubwa kuviendesha kwa ujumla wake na kuona ni kwa jinsi gani tunafika katika hatua moja kuelekea katika hatua nyingine, ambao tukisema hatua moja kuelekea katika hatua nyingine ni kuja katika mchakato mzima wa kuelekea kuwa na katiba ambayo ilikuwa bora, ambayo itatupelekea kupata viongozi ambao wakudumu. Sisi ni viongozi ambao tumechukua nafasi, ni viongozi wa mpito kupitisha hayo mengine yote ambayo yatakuwa yanaelekea. Ingawa ukubwa wa chama una takriban kama miaka 20 ambayo sisi tumekaimu, kwa tunaendelea katika nafasi ambayo iko moja au nyingine kubwa sana. Hiyo ni taarifa fupi So hayo ndio yaliyojiri, lakini kikubwa zaidi ni kwamba next time we want to know in detail Coaches Association ina umuhimu gani kwenye kikapu cha Tanzania, nani anayehusika kati ya Coaches Commission, kamisheni ya makocha, na Coaches Association kuchagua national team, na kama wote wanahusika, basi nani anaplay role ipi kuhusiana na senior men or junior national team head coaches, assistant coaches, au kwa ujumla kikapu cha Tanzania wapi kinapoelekea haswa kwenye national team na club level. Lakini haikuwa tu na hilo, kulikuwa kuna more details kuhusiana na main national team. Kwa wengi ambao mmepata pata tetesi kuhusiana na East African Community Games ambazo zitahusisha michezo yote itakayofanyika Kigali, Rwanda, kwa nchi tofauti tofauti ndani ya Eastern Central. So huyu hapa team manager wa senior main national team anatoa details kuhusiana na camp hiyo na kuhusiana na national team na mkakati mzima jinsi unavyoendelea. Luis Renatus ni commissioner for planning and development TDF, lakini pia ni meneja wa timu ya taifa. Tuna mwaliko ambao tumepata kutoka BMT na wizara kwa maana ya kushiriki mashindano ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa timu yetu ya seniors kwa wanaume, na tunatarajia kusafiri tarehe 31 kuelekea Kigali kwa ajili ya mashindano haya. Ni mwaliko ambao tumeupata in a very short time, lakini kama team ipo na tayari, kama mtaweza kukumbuka
timu ilikuwa ina, tunayo national team program ambayo tumekusha ianza Januari hii. Nitakumbuka timu ilikuwa kwenye camp ya siku tatu kabla ya kupata mwaliko huu. Lakini baada ya kumaliza ile camp, national team players walirudi kwenye majukumu ya vilabu vyao. Then tukapata huu mwaliko. Na tayari wachezaji wote wamekusha kuwa notified, kwa maana ya wale ambao walikuwa kwenye ile program ya national team program ambayo tunaanza nayo Januari na coach Mbwana pamoja na Ashraf. Kwa wale wachezaji watakao safiri kuelekea Kigali wako fit na tayari wamekwisha andaliwa. Na hivi tunavyoongea baadhi yao wako kwenye vilabu vyao wakitumikia, lakini wengine watajoin team kuanzia kesho Jumatatu kwa ajili ya maandalizi ya mwisho kuelekea Kigali. Tutapata in details kuhusiana na nini ambacho kinajiri kwenye hiyo camp. Wao wanaondoka kwa sababu leo ni tarehe 29, competition zinaanza tarehe 1. Kwa hiyo nini hasa ambacho tunakitarajia kama wanaingia leo kwenye camp? Wao wanaondoka. Wanaondokaje? Ni area wa Basketball 255. See you on the next show.